it will be added unto you as an additional. Hivyo basi utajiri utaongezewa kama nyongeza. As surplus. Kama kitu zaidi. And I want to challenge you. Na hivyo basi nataka kupa changamoto. I know as we begin the new year, and this is the year 2021. Najua tunapoanza mwaka huu mpya 2021. If I may ask you, what do you want God to do for you this year? Kama ningekuuliza ungetaka Mungu akutendee nini mwaka huu? Maybe none of us will think of wisdom. Pengine hakuna mmoja wetu atakayefikiria hekima. Most of us will ask for wealth. Wengi wetu tutaomba utajiri, for money, wengine tutaomba pesa, for increase, wengine tutaomba kuzidishiwa, for expansion, wengine tutaomba kuongezewa, for fame. Wengine tutaomba tukaweze kuwa watu tajika. But none of us will think wisdom it is the source of every good thing we need. Lakini hakuna atakayefikiri kwamba hekima ndicho chanzo cha kila kitu kingine. That is what Solomon had asked God. Hicho ndicho Suleimani alimwomba Mungu. Give me wisdom. Nipe hekima. So that I will know how to govern your people. Ili kwamba nikaweze kujua vile nitawaongoza watu wako. Because Solomon knew. Kwa sababu Suleimani alijua. That wealth is not a problem. Kwamba utajiri si shida. We have so many people who have got so much money and they have a lot of wealth, but they still live miserably. Kuna watu wengi wana pesa nyingi, wana utajiri mwingi, lakini bado wanaishi maisha ambayo hayapendezi. We have so many people who have many degrees, but they still live miserably. Kuna wengi ambao wana shahada lakini bado hawaishi maisha yale wanayotamania. We have so many people who have big business and they have a lot of connections, but they still live miserably. Kuna wengi wanaofanya biashara kubwa na pia wana watu wengi wa kumwaunganisha, lakini bado hawajafika mahali pa kutosheka. Wisdom, hekima, is what made the Queen of Sheba, ndiyo ilisababisha Malkia wa Sheba to come all the way from the east, atembee kutoka kote mashariki, to come aje and listen to Solomon, ili kwamba amsikie Suleimani. The Queen of Sheba, huyu Malkia wa Sheba, she was not a desperate woman in terms of wealth. Hakuwa mtu ambaye alikuwa na shida ya kukosa utajiri. She had fame. Alikuwa na mtajika. She had titles. Alikuwa na vyeo vingi. She had money. Alikuwa na pesa. She had clothes. Alikuwa na mavazi. She had food. Alikuwa na chakula. She had servants. Alikuwa na watumishi. But lakini she was attracted only to one thing about Solomon. Aliweza tu kuvutiwa na kitu kimoja kutokana na Suleimani. The wisdom of Solomon. Hekima ya Suleimani. That is what brought her all the way. Hiyo ndio ilimtoa umbali huo wote. All the way. Umbali huo wote. To come. Ili kwamba listen to Solomon. Ili kwamba amsikie Suleimani. And when she came, na wakati alipokuja, the first thing she saw, kitu cha kwanza aliona, in chapter 10 verse 1, katika mlango wa 10 mstari wa kwanza, when the Queen of Sheba heard about the fame of Solomon, wakati Malkia wa Sheba alisikia kuhusu Suleimani and his relation of the name of the Lord, na uhusiano wake na jina la Bwana. Because when you are related to God, kwa sababu wakati umeunganika na Mungu, when you are connected to God, wakati umeunganika na Mungu, when you say Jesus is my personal savior, unaposema Kristo ndiye mwokozi wangu, amen, amen, when you say that I love Jesus, unaposema nampenda Yesu, there must be a difference. Lazima kuwe na utofauti. There must be wisdom. Lazima kuwe na hekima. There must be a distinction. Lazima kuwe na ule utofauti between you and the religious people. Na wewe na watu wa kidini. Between you and the people who just go to church but they don't have a relationship with Jesus. Kati yako na watu wanaoenda kanisani lakini hawana uhusiano na Kristo. People who do not have a relationship through the blood of Jesus. Watu wasio na uhusiano kupitia damu ya Yesu. People who have not been redeemed by the blood of Jesus. Watu ambao hawatakombolewa na damu ya Yesu. Your relatives. Majamaa wako. Your uncles. Wajomba wako. Your sisters. Dada zako. Your friends. Marafiki zako. There must be a difference between you and them because you have a connection through the blood of Jesus. Lazima kuwa na utofauti kati yako na wao kwa sababu wewe unaunganishwa na damu ya Yesu. Amen. Amen. Glory be to God. Utukufu kwa Mungu. You cannot
love Jesus and live the same with your friends. Hauwezi kumpenda Kristo na uishi maisha sawa na marafiki You zako. cannot be in a relationship with Jesus Christ and you are still miserable just like your relatives. Huwezi kuwa una uhusiano na Kristo na bado unaishi maisha ya ufukara kama watu wa jamii yako. You are a person of hope. Wewe ni mtu wa tumaini. You live by faith. Wewe unaishi kwa imani. You see things that are not seen now, but because you have faith, you are seeing God bringing them. Wewe unaona vitu ambavyo huvioni sasa, lakini kwa sababu una imani, unajua Mungu analileta. You believe that God is with you. Wewe unaamini kwamba Mungu yupo pamoja nawe. You believe that God is fighting for you. Unaamini kwamba Mungu anakupigania. You believe that your God is able. Unaamini kwamba Mungu wako ni mweza. You believe that you are not there to fight for your own strength. Au unaamini kwamba haupo pale kupigana kwa nguvu zako. You believe that you have to trust in the name of God. Unahitaji kuamini katika jina la Bwana. You believe that God is God of miracles. Na unaamini kwamba Mungu ni Mungu wa miujiza. Hallelujah. Hallelujah. And she came with a hard question. Na akaja na maswali magumu. She came with a hard question. Akaja na maswali magumu. She had wealth. Alikuwa na utajiri. She had money. Alikuwa na pesa. She had connections. Alikuwa na miunganiko. She had almost everything. Alikuwa karibu na kila kitu. But lakini she had questions that could not be answered by wealth. Alikuwa na maswali ambayo hayangejibiwa na utajiri. Questions about life. Maswali kuhusu maisha. Hallelujah. Hallelujah. Questions about life. Maisha kuhusu maisha. Maswali kuhusu maisha. Questions about life. Maswali yanayohusu maisha. This one need wisdom. Hii inahitaji tu hekima. Questions about my life now. Maswali kuhusu maisha yangu sasa. Questions about my future. Maswali kuhusu maisha yangu ya mbeleni. Questions about my problems. Maswali kuhusu shida zangu. My problems that even money cannot solve. Shida ambazo hata pesa haziwezi suluhisha. My problems that even if you give me 200 million, I will still have a problem. Shida ambazo hata ukinipa milioni 200 bado nitakuwa na hiyo shida. Your problem, even if you are given 10 million, in fact it could be additional problem. In fact, even money could add to you problem. Shida ambayo hata ukipewa milioni 10 inaweza kuwa ni kuongezewa shida, hata huenda hiyo pesa ikaleta shida zaidi. Even that money could be the reason why you cannot come to church because you have so much money you don't have time for church. Huenda hata hiyo pesa ndio sababu, kwa sababu pengine una pesa nyingi, hauna wakati wa kanisa. Amen. Amen. Questions about life. Maswali kuhusu maisha. Because you have so much. Kwa sababu una mingi sana. And more money, more problems. Na pesa nyingi, shida nyingi. Let me tell you today. Wacha nikwambie leo. Real people with real issues. Watu halisi na mambo halisi. I speak it the way it is. Ninaongelea hii. The more the money you get, unapopata pesa zaidi, the more the problems you will get. Ndipo unapata shida tena zaidi. Problems that are caused by other people. Shida ambazo zinatoka na watu wengine. Problems that are caused by your own self. Shida zinazotokana na wewe mwenyewe. But if you have wisdom, lakini kama una hekima, hallelujah, hallelujah, you can handle any problem. Unaweza kushughulikia shida yoyote. If you have wisdom, kama una hekima, hallelujah, hallelujah, if you have wisdom, kama una hekima, you can handle any situation. Unaweza shughulikia hali yoyote. With money, na pesa, you are okay. Uko sawa. Without money, pasipo na pesa, you are okay. Uko sawa. With a little money, ukiwa na pesa kidogo, you are okay. Uko sawa. This is why St. Paul said, hii ndio sababu mtakatifu Paulo anasema, when he wrote to the Philippians, anapowaongelesha wa Filipi, in the Philippians chapter 4, katika Wafilipi mlango wa 4, he told them, anawaambia, I have learned the secret of contentment. Kwamba nimejifunza siri ya kutosheka. When well fed, kwamba wakati nimeshiba, with a little, nikiwa na uchache, even with plenty, na hata katika wingi, I have learned the secret of contentment. Nimejifunza siri ya kutosheka. This is wisdom. Hii ni hekima. When I have job, wakati nina when I don't have a job, wakati sina kazi, when I have money, wakati nina pesa, when I don't have money, wakati sina pesa, I am still contented. bado nimetosheka. I can live in any situation. Ninaweza ishi na hali yoyote. I can live with anybody. Naweza ishi na mtu yeyote at any time. wakati wowote.
Oh, glory be to God. Utukufu kwa Mungu. Now listen to Queen of Sheba. Basi msikiliza Malkia Sheba. When she went to Solomon with many questions, Alipomwendea Suleimani na maswali mengi. arriving in Jerusalem Alipofika Yerusalemu. with a very great caravan Akiwa na jeshi kubwa. of camels, Ya ngamia. carrying spices, Akiwa amebeba manukato. not quantities of gold, Na dhahabu 30. large quantity Dhahabu nyingi. of gold. Dhahabu nyingi. I am talking about gold. Ninaongea kuhusu dhahabu. Gold is wealth. Dhahabu ni utajiri. Amen. Amen. And precious stones. Na vito vya thamani. She came. Akaja. And now listen to verse 3. Na basi sikiliza mstari wa 3. Solomon Suleimani answered all her questions. alijibu maswali yake yote. Nothing was too hard for the king Hakuna lililokuwa gumu kwa to mfalme explain to her. ili kwamba siweze kumwelezea. Nothing was too hard for the king Hakuna chochote to kilichokuwa gumu explain to her. ili kwamba asimwelezee. Be it a question about marriage, Kama ilikuwa swali ya ndoa, be it a question about family, hata kama ni swali la familia, be it a question about my husband, hata kama ni swali kuhusu mume be wangu, it a question about my wife, hata kama ni swali kuhusu mke wangu, be it a question about my children. hata kama ni swali kuhusu watoto wangu. Oh, glory be to God. Utukufu kwa Mungu. Nothing was too hard for the king to answer. Hakuna lililokuwa gumu kwa mfalme kujibu. The king was able Mfalme aliweza to answer all the questions kujibu maswali that yote this woman came with. ambayo huyu mwanamke alikuja nayo. Oh, glory be to God. Utukufu kwa Mungu. You who are born again, Wewe ambaye umeokoka, you have so many questions. una maswali mengi. Some of them are too tough. Maswali mengine ni mazito sana. But I want to tell you, Lakini nataka kukwambia, no questions about your life hakuna swali kuhusu maisha yako is too difficult for Jesus. ambalo ni gumu kwa Kristo. Because Jesus recognized Solomon's wisdom. Kwa sababu Yesu alitambua hekima ya He Suleimani. quoted Solomon in the New Testament. Aliweza kumnukuu Suleimani katika Agano Jipya. He said that Solomon had a great wisdom. Akasema kwamba Suleimani alikuwa na hekima kuu, But he said, lakini alitenda dhambi. Lakini akasema the one who is greater than Solomon is here. yule aliye mkuu kuliko Suleimani yupo hapa. Jesus himself. Yesu ye mwenyewe. Hallelujah. Haleluya. Oh, glory be to God. Utukufu kwa Mungu. Even the question about your health, Hata maswali kuhusu afya yako, nothing is too difficult for the king to answer. hakuna kililo gumu kwa mfalme kujibu. Even the questions about your education, Hata maswali kuhusu elimu yako, education of your children. elimu ya watoto wako. Those are the things that make you sometimes want to go to church. Hivi ndivyo vitu vinakusababisha wakati mwingine usiende kanisani. Those are the things that make you sometimes to go to church, but even your mind is not in church. Wakati hizo ndizo vitu zinakufanya wakati mwingine unaenda kanisani lakini akili yako haiko kanisani. But I want to tell you, Lakini nataka kuambia, when the Queen of Sheba arrived in Jerusalem, wakati Malkia wa Sheba aliingia Yerusalemu, when she met Solomon, alipokutana na Suleimani, because she had heard about the wisdom of Solomon, kwa sababu alikuwa amesikia kuhusu hekima ya but Suleimani, when she came lakini alipokuja to confirm, ili kwamba athibitishe, she was overwhelmed. aliweza kushangazwa. Amen. Amen. And now listen to the power of wisdom. Now, the power of wisdom of Solomon. Basi sikiza nguvu za hekima ya Suleimani. Because I told you my message is about the power of wisdom. Kwa sababu niliwaambia ujumbe wangu ni kuhusu nguvu ya hekima. Wisdom applied. Hekima inayowekwa katika utendaji. Wisdom in action. Hekima iliyo kwenye kazi. Not wisdom in degree. Si kwamba hekima iliyo kwenye karatasi, but the wisdom in life. Lakini ni hekima katika maisha. Wisdom in the practical life. Hekima iliyo katika maisha inayofanyika. Amen. Amen. How that wisdom work for you. Hii hekima inafanyaje kazi kwa ajili yako? In your life. Katika maisha yako. In your life. Katika maisha yako. Hallelujah. Hallelujah. Verse 4. Mstari wa 4. When the Queen of Sheba saw all the wisdom of Solomon. Wakati Malkia wa Sheba aliona hekima yote ya Suleimani. Now listen to some of the things she saw about the wisdom. Basi sikiliza baadhi ya vitu alivyosema kuhusu hiyo hekima.
Amen. Amen. And the place he had built, Na ile mahala alipokuwa amejenga, he had the place he had built. na mahala alipokuwa amejenga, Verse 5. mstari wa 5, The food on his table. chakula kilicho kwenye meza yake, Because this wisdom also brings food. kwa sababu hii hekima pia inaleta chakula. Oh, glory be to God. Utukufu kwa Mungu. At the sitting of his officials. Na kule kuketi kwa maafisa In wake, other words, the arrangements. kwa maneno mengine vile Or wamepangwa, how you have been organized. ama vile wamepangwa, How the wisdom has organized your life. vile hekima imepanga maisha yako, How wisdom has organized your children. vile hekima imepanga watoto wako, How wisdom has organized your salary. vile hekima imepanga mshahara wako. Oh, glory be to God. Utukufu kwa How Mungu. wisdom has organized your money. Vile hekima imepanga pesa zako, How you use your money. vile unavyotumia pesa zako. Money is not a problem. Pesa si shida, Lack of wisdom is the problem. kukosa hekima ndio shida, Because the Bible tells me kwa sababu Biblia inaniambia that the love of money is the root of all evil. kwamba kupenda pesa ndicho chanzo cha So uovu wote. money is not a problem. Hivyo basi pesa si It shida, is lack of wisdom ni kukosa hekima that makes the money bad. ili kwamba inafanya pesa iwe mbaya. But now, Lakini sasa when you visit a person who has got money, unapomtembelea mtu aliye na pesa, when you visit a person who has got wealth, unapotembea mtu aliye na utajiri, I am not talking about riches, I'm talking about wealth. siongei kuhusu ile utajiri, naongea kuhusu rasilimali. And you see the way he has organized himself. Na unaona vile amejipanga, How the wealth is well used. vile rasilimali zinatumika vizuri, How wealth is not a reason why he does not love God. vile ilivyo kwamba rasilimali si sababu ya yeye kutompenda Mungu, How his focus is still on God. vile tazamio lake bado liko kwa Mungu, Even though he has the wealth. hata kama ana hizo rasilimali. Oh, glory be to God. Utukufu kwa Mungu. How he organizes his children. Vile anavyopanga watoto wake, How he organizes his life. vile anapanga maisha yake, How he knows how to give even in the house of God. vile anavyojua hata kupeana katika nyumba ya Mungu. Glory be to God. Utukufu kwa Mungu. She was a mess. Aliweza kushangaza, She was a mess. aliweza Not kushangaza, only to the questions that she had to ask Solomon, si kwamba tu kwa maswali aliyokuwa amuuliza Suleimani, but how that wisdom has worked in the life of Solomon. lakini vile hiyo hekima imefanya kazi katika maisha ya Suleimani. Oh, glory be to God. Utukufu kwa Mungu. Hallelujah. Haleluya. Now listen. Basi sikiliza, The officials, wale maafisa when she saw the attendant servants in their robes, alipowaona watumishi wakifanya kazi zao, the attendant servants in their robes. wale watumishi katika utendakazi wao, Listen to me. nisikilize, Listen to me. nisikilize, People will respect you watu watakuheshimu according to how you have organized your environment. vile umepanga mazingira yako. People will see the impact of who you are Watu watauona uzito wa vile ulivyo, when they see the people around you. vile watakavyoona watu walio karibu na wewe, The kind of friends you have. wale marafiki ulio nao. If you are a boss, the kind of servants that are under you. Kama wewe ni mwajiri, wale watumishi walio chini yako, How organized they are. vile walivyojipanga. Amen. Amen. Oh, glory be to God. Utukufu kwa Mungu. Will be the great impact of your life. Italeta utofauti sana katika maisha yako. Amen. Amen. Because Kwa sababu if you are a great person kama wewe ni mtu mkuu and the people around you are miserable, na watu wanaokuzunguka ni watu walio na shida, your greatness does not make any impact. ukuu wako hauleti utofauti. If you have money Kama uko na pesa and that money has not changed your life, na hiyo pesa haitabadilisha maisha yako until the life of the people around you, na hata maisha ya watu wanaokuzunguka, that money is nothing. hiyo pesa ni bure. Hallelujah. Haleluya. It doesn't matter how they place you where you are working. Haijalishi vile unavyosifiwa pale unapofanya kazi. When they come to visit you, Wakati watakuja kukutembelea, when they come to see who you are, wakati watakuja kuona wewe ni nani, the people around you, watu wanaokuzunguka. oh, glory be to God. Utukufu kwa
It will be amazement. Itakuwa ya kushangaza About who you are. kuhusu wewe ni nani. You make people even to admire. Utasababisha watu hata watamani. Amen. Amen. You make those who are not married to admire marriage. Utafanya wale ambao hawajaoa watamani kuoa. You make the people who are trusted God for children to admire children. Wale utafanya watu ambao hawapendi watoto watamani watoto. People who are praying for God to give them children. Utafanya wale watu wanaoomba Mungu awape watoto watamani watoto. Oh, glory be to God. Utukufu kwa Mungu. You don't make them say that if this is the reason of having a child, I better remain the way I am. Usiwe sababu ya kufanya waseme kama hii ndio sababu ya kuwa na mtoto, afadhali nibaki vile nilivyo. If this is what it means to be in marriage, I better remain single. Kama hii ndio inamaanisha kuwa kwenye ndoa, afadhali nibaki nikiwa solo tu. Amen. Amen. How organized you are. Vile umejipanga. Oh, thank you, Jesus. Asante Yesu. If this is the reason of having a bigger house, I better remain single. Kama hii ndio sababu ya kuwa na nyumba kubwa, afadhali nibaki kwa hii ndogo. Amen. Amen. Oh, thank you, Jesus. Asante Yesu. The attendants. Wale watumishi. The attendants, they mean your servants. Wale watumishi kumaanisha wale watendakazi wako. How you respond to them. Vile wanamuitikia. How you respond to their needs. Vile unaitikia mahitaji yao. How you respond to their questions. Vile unajibu maswali. How you are changing their lives. Vile unavyobadilisha maisha yao. Amen. Amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe. I was telling my friend another time. Nilikuwa namwambia rafiki yangu wakati mwingine. We were just having some stories. Wakati tulikuwa tunapika tu hadithi. And he told me. Na akaniambia. Amen. How can you be my boss? Kwamba utakuwaje mkubwa wangu? And you have a 20 million car. Na uko na gari la milioni 20. And me, I am your servant. Na mimi ni mtumishi wako. And I am struggling to pay my single house. Na ninang'ang'ana kulipa nyumba yangu ile ndogo. Praise the Lord. Bwana asifiwe. That is not wisdom. Kutumia hekima. That is not wisdom. Hiyo sio hekima. Because wisdom Kwa sababu hekima must transform your life. lazima ibadilishe maisha yako. Transform the people around you. Na ibadilishe watu walio karibu na wewe. Glory be to God. Utukufu kwa Mungu. Transforming people life. Kubadilisha maisha ya watu It is the power of wisdom. ni nguvu ya hekima. Queen of Sheba. Malkia wa Sheba. She had servants. Alikuwa na watumishi. And when she went and she saw the servants in the house of Solomon, Lakini alipoenda na kuona watumishi katika nyumba ya Suleimani, she was amazed. Alishangazwa. Amen. Amen. Let me talk about excellence. Wacha niongee kuhusu Excellence. Elegance. Wacha niongee kuhusu ile kazi iliyothibitika. Excellence. Kazi iliyothibitika. God wants us to be people of excellence. Mungu anataka tuwe watu tunaofanya kazi iliyo bora zaidi. The Bible says that do your work with diligence. Biblia inasema kwamba tufanye kazi yetu kwa kujitolea. That is work of wisdom. Hiyo ndio kazi ya hekima. Because wisdom make you do a diligence work. Kwa sababu hekima inakusababisha kufanya kazi inayovutia. Thorough work. Kazi ambayo ni nzuri. Well done work. Kazi imefanywa vizuri. Excellent work. Kazi imefanywa ikapendeza. Not settling in less. Si kufika mahali ambapo ni pa chini. But settling in excellence. Lakini kufika mahali ambapo ni bora zaidi. Because even our God, kwa sababu hata Mungu wetu do a perfect work. Anafanya kazi iliyokamilika katika maisha yetu. Wisdom, hekima will make you do a diligent work. Itakusababisha ufanye kazi inayovutia. This is why you are not going to lack food. Hiyo ndio sababu hutakosa chakula. This is why you are not going to lack money. Hiyo ndio sababu hutakosa pesa. Because a diligent work, kwa sababu mtu kazi iliyo nzuri will result into a good man. Itaweza kuleta matokeo ya pesa nzuri. Will result into a good pay. Leta matokeo ya mshahara mzuri. It will result into promotion. Itatokea kuleta kupandisha cheo. I am not telling you that I pray for you to get a promotion. Sikwambii kwamba
ninakuombea upandishwe cheo. But I am teaching you Lakini ninakufunza how wisdom will give you promotion. vile hekima itakupandisha cheo. I am talking about wealth. Ninaongea kuhusu rasilimali. Amen. Amen. Wealth. Rasilimali. Wealth, Rasilimali it is inbuilt. ni kitu inayojengeka ndani. Wealth, Urasilimali it is created in you. iko ndani yako. Wealth Urasilimali is your excellence job ni ile kazi yako bora zaidi that is sold into money. ambayo inaleta matokeo ya You pesa. can take away money, Unaweza chukua but pesa you cannot take away wealth. lakini huwezi chukua rasilimali. Hallelujah. Haleluya. If you take away by 10 million, Kama utachukua milioni zangu 10, come again after a few days, kuja siku chache baadaye you will find that I've made more than that. utakuta upate nimetengeneza zaidi ya hiyo, Because wealth is within. kwa sababu rasilimali iko ndani. Hallelujah. Hallelujah. It is how you work. Ni vile unavyofanya It is your kazi, perfect work. ni kazi yako You kamilifu, do with all your heart. unafanya kwa moyo wako wote. Oh, glory be to God. Utukufu kwa Mungu. The Queen of Sheba, Malkia wa Sheba she was amazed akashangazwa on how Solomon had used his wealth. vile I mean, Suleimani how Solomon has accumulated his wealth. vile Suleimani amepata rasilimali Now nyingi. listen to the difference between the two. Basi sikiza utofauti kati ya hawa The wawili. other one is a queen. Huyu mwingine ni malkia The other one is a king. na huyu mwingine ni mfalme. Now the queen must be impressed by how king works. Na malkia lazima apendezwe na vile mfalme anavyofanya kazi. Queen of Sheba, Malkia wa Sheba, if you look at the Bible geography, unapoangalia katika mpangilio wa Biblia, you will realize that she was coming from the sides of the Asians. alikuwa anatoka sehemu za watu wa Asia, Asians nation. wale watu wa kutoka Asia. And Asians Wale wa Asia are known of business. ni watu wanajulikana na biashara. Some of them are Wahindi of our today. Wengine wao ni Wahindi ambao tuko nao leo, Wahindi in Kenya. Wahindi walio Kenya. Wale wanabudu ng'ombe. Hivyo For them to continue accumulating wealth. ili kwamba waendelee na kupata rasilimali. But when she went to look at how the man of God, Lakini alipoenda kuona vile mtu wa Mungu, the person who trusts in the name of God of Israel, mtu anayeamini katika jina la Mungu wa Israeli, is able to accumulate wealth vile ameweza kukusanya and rasilimali change the life of the people around him, na akabadilisha maisha ya watu walio karibu na yeye, she was amazed. alishangazwa. Because when you go to the people who are good in business, Kwa sababu ukienda kwa watu walio wazuri katika biashara, even the company that is making millions, hata katika kampuni inayotengeneza mamilioni, you will see that even the people who are working there utaona kwamba hata wale wanaofanya kazi are pale struggling to pay the rent, wanang'ang'ana kulipa kodi ya nyumba. while the company is making a lot of money. Kwa nini na wakati kampuni inatengeneza pesa nyingi? Now the difference is here. Basi utofauti ni uko hapa. Oh, glory be to God. Haleluya. Now the difference is here. Utofauti uko hapa. Where money is not supposed to change to change the brand of the company. Kwamba mahali ambapo pesa hazifai kubadilisha na tuzo ya kampuni, But the money is supposed to change the brand of the people. lakini pesa inafaa kubadilisha maisha ya watu. Hallelujah. Haleluya. Glory be to God. Utukufu kwa Mungu. Where a job is not supposed to be your reason why you can't go to church on Sunday. Mahali ambapo kazi haifai kuwa sababu kwamba wewe huendi kanisani Jumapili, Because you are doing overtime. kwa sababu unafanya kazi ya malipo zaidi. Where wisdom is, Kwa mahali kuliko na hekima, there is no reason for wisdom for overtime. hakuna sababu ya kufanya kazi ya ziada. Oh, thank you, Jesus. Asante. Hallelujah. Haleluya. Where God is, Mahali Mungu yupo, you cannot substitute God business with money business. huwezi badilisha biashara ya Mungu na biashara ya pesa, Because the power of wisdom, kwa sababu nguvu ya hekima number one, ya kwanza is to make you love God. inakufanya umpende Mungu. Number two, Ya pili is to make you worship that God whom you ni love. kusababisha umwabudu ile Mungu unayempenda. Number three, Na ya is to tatu make you know that you can do without money, but you cannot do without God. ni kwamba ujue kwamba unaweza fanya pasipo pesa, lakini huwezi kuendelea pasipo na Mungu. Number four, Na ya nne that the money you get kwamba pesa
in your life. Na kama utaongeza ni kitu cha 4. Number 1. Ya kwanza. Is supposed to be giving to God first. Inafaa kwanza umtolee Mungu. Number 2. Ya pili. Is supposed to reflect on how you are building the house of God. Inafaa kuonyesha vile unajenga nyumba ya Mungu. Because Queen of Sheba, kwa sababu Malkia wa Sheba, she was amazed on how Solomon had transformed Jerusalem. Aliweza kushangazwa na vile Suleimani alikuwa amebadilisha Yerusalemu. How Solomon had made the house of God. Vile Suleimani alikuwa amejenga nyumba ya Mungu. How Solomon had invested in the church, and this is the temple. Vile Suleimani alikuwa ameweka rasilimali katika kanisa ambalo ni hekalu. Oh, let me read it for you. Wacha nikusomee hivi. Maybe you missed it. Pengine ulikosea mahali. Let's continue from verse 5. Kutoka mstari wa 5. The food on his table, the sitting arrangement of his officials, the attendant servants in his robes, his cupbearers, and the burnt offerings. That is the temple. The burnt offering, that is the giving into worship. Sadaka ya kuteketezwa ile ambayo ni matoleo katika kuabudu. And now listen to the climax. Na basi sikiliza ile ya kumalizia. He made it at the temple of the Lord. Aliipata katika hekalu ya Mungu. She was overwhelmed. Aliweza kushangazwa. Hallelujah. Hallelujah. I don't care whether your house is house of gold. Haijalishi kama nyumba yako ni nyumba ya dhahabu. But if that gold cannot be transferred also to build the church. Lakini kama hiyo dhahabu haiwezi kupelekwa pia ijenge kanisa. You are living a miserable life. Unaishi maisha ambayo ni duni. Hallelujah. Hallelujah. I don't know how much money you get. Sijui unapata pesa ngapi. But if your money cannot transform your church. Lakini kama pesa zako haziwezi badilisha kanisa lako. Hallelujah. Hallelujah. You are still miserable. Bado unaishi because wisdom kwa sababu hekima will help you how to use money well. Itakusaidia vile utakavyotumia pesa vizuri. And how to use money well. Na vile kutumia pesa vizuri. It is recognizing that every good thing is coming from God. Ni kutambua kwamba kila kitu kizuri kinatoka kwa Mungu. And unto the same God you give back. Na kwa huyo Mungu mzuri unapeana tena. And the second one, na ya pili, it is changing your life. Inabadilisha maisha yako. And the third one, na ya tatu, is transforming the people around you. Inabadilisha watu walio karibu na wewe. Hallelujah. Hallelujah. And the fourth one, na ya 4, and the fourth one, ya 4, amen. Amen. It is also giving to the people who are in need. Ni kupeana kwa watu ambao wako katika hitaji. Orphans and widows. Wale walio mayatima na watu wajane. Glory be to God. Utukufu kwa Mungu. Wisdom, hekima, does not make you to be a self-centered person. Haikufanyi kuwa mtu wa kujipenda. The person who is only thinking about himself. Mtu ambaye anajifikiria tu mwenyewe. But the person who thinks about God is better. Mungu. The Bible says, remember the Lord your God, who is your creator. Moses told the Israelites that God is the one who gives you ability to make wealth. To make wealth. Oh, glory be to God. Oh, thank you, Jesus. Asante Yesu. I told you number 4. Nimekwambia ya 4. I've written all the 4. You got them? You got them? Uliipata zote 4. Amen. Amen. That is the wealth that God will accumulate. Hiyo ndio rasilimali ambayo Mungu anatupa. That is brought by wisdom. Ambayo inatokana na hekima. I don't need money. Sihitaji pesa. I need wisdom. Nahitaji hekima. Because if I have wisdom, kwa sababu wakati niko na hekima, money will come as a surplus. Pesa itakuja kama kuongezewa. Of wisdom. Kutokana na hekima. I am not looking for food. Sitafuti chakula. I need wisdom. Nahitaji hekima. Because when I have wisdom, kwa sababu nikiwa na hekima, wisdom will bring food. Hekima italeta chakula. Glory be to God. Utukufu kwa Mungu. The problem is not my boss. Shida si mwajiri wangu. The problem is not who I'm living with. Shida si yule mtu nayeishi na yeye. The problem is not my husband or my wife. Shida si mke wangu ama mume wangu. The problem is not my children. Shida si watoto wangu. The problem is not my enemies. Shida si maadui zangu. My problem, shida yangu, is wisdom. Ni hekima. If I have wisdom, kama nina hekima, I will not have problems. Sitakuwa na shida. I will have challenges. Nitakuwa na changamoto, but not problems. Lakini si shida. Amen. Hallelujah. Amen.
Because kwa sababu the queen of Sheba, Malkia wa Sheba, when she saw alipoona the people wale watu who are living in the house, or who are living in the temple of Solomon, wale ambao wanaishi katika hekalu la Suleimani. listen to what she said. Sikiza kile alisema. Verse 6. Mstari wa 6. Amen. Amen. She said to the king, alimwambia the mfalme report I had in my country about you, kwamba ile habari nilipata katika nchi yangu about your achievements, kuhusu about achievement and your wisdom is true, but I did not believe these things until I came and saw with my own eyes. Indeed, not even half was told me in wisdom and in wealth. You have far exceeded the reports I had. Verse 8. Now listen to verse 8. How happy were your men? Now you can now say that one. How happy your men must be. Watumishi wako wana furaha iliyoje. Must be. How happy your officials who continually standing before you and hear your wisdom. Wale wanaosimama, watumishi wako wanaosimama mbele zako kila wakati wakisikia hekima yako wana furaha iliyoje. Praise be to the Lord your God. Asifiwe Bwana Mungu wako. In other words, kwa maneno mengine, we have other gods, tuko na miungu mingine, but praise be to your God, lakini asifiwe Mungu wako who was delighted in you, ambaye ameinuliwa ndani yako, placed you on the throne of Israel. Na lisifiwe because of the Lord's eternal love for Israel, He has made you king to maintain justice and righteousness. Amen. Now listen. Basi sikiza. An outsider, an outsider, mtu wa nje, is impressed by your salvation. Amefurahia wokovu wako. Because Jesus is your king. Kwa sababu Yesu ndiye mfalme wako. You don't have problems. Hauna shida. You have challenges. Una changamoto. Amen. Amen. Because kwa sababu the officials, wale maafisa and the servants that were in the temple with Solomon, na wale watumishi waliokuwa katika hekalu la Suleimani, people are coming from far. Watu wanatoka kutoka mbali. From far. Kutoka mbali. While them they live with him there. Na wao wanaishi na yeye pale. With them. Na wao, this is home. Huku ni nyumbani. With us, kwa sisi, salvation is our lifestyle. Wokovu ni maisha yetu. With us, na sisi, the Lord is with us always. Bwana yu pamoja nasi kila wakati. Now listen. Basi sikiza. In the book of John chapter 14 verse 1. Katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza. Jesus told his disciples. Yesu anawaambia wanafunzi wake. Do not let your hearts be troubled. Kwamba usiruhusu moyo wako kuyumbishwa. Trust in God. Amini Mungu. And also trust in me. Na pia uniamini mimi. In the other word. Kwa maneno mengine. Being troubled is you. Kwamba shida kuu ni wewe. So deal with that one. Don't be troubled. Kwamba ushughulikie hiyo, usiwe mtu wa kusumbuka. Don't be troubled with money issues. Usisumbuke na mambo ya pesa. The people of the world are running after all those things. Watu wa ulimwengu wanakimbia na hizo vitu. But you, lakini wewe, seek first the kingdom of God. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu. And his righteousness. Na haki yake. And all these things. Na hivi vitu vingine vyote shall be added unto you. Utaweza kuzidishiwa. Don't look for them like the people of the world. Usinitafute kama watu wa ulimwengu. You don't need to have problems. Hauhitaji kuwa na shida. You don't need to have problems. Hauhitaji kuwa na shida. Because problem will take you away from the business of God. Kwa sababu shida zitakuondoa katika kazi ya Mungu. You don't need to have troubles. Hauhitaji kuwa na masumbuko. Because trouble will trouble you. Kwa sababu masumbuko yatakusumbua. Amen. Amen. You need wisdom. Tunahitaji hekima. You need wisdom. Tunahitaji hekima. You need wisdom. Unahitaji hekima. Glory be to God. Tukufu kwa Mungu. You need wisdom. Unahitaji hekima. Hallelujah. Hallelujah. Wisdom. Hekima. Because problems will be there always. Kwa sababu shida zitakuwepo kila wakati.
and they will never end. na hazitaisha. Job said in the book of Job chapter 14 verse 1. Ayubu anasema katika kitabu cha Ayubu 14 mstari wa kwanza, that a man born by a woman have many problems. Kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ana shida nyingi. These days they say male child. Siku hizi wanasema mtoto wa kiume. Oh, male child. Kila wakati mtoto wa kiume. Oh, will come and help male child. Nani atakuja kusaidia huyu mtoto wa kiume? Oh, male child has been abandoned. Kwamba huyu mtoto wa kiume ameachwa. The problem is not about male child. Shida si kuhusu mtoto wa kiume. The problem is about having wisdom. Ni shida ni kuwa na hekima. Because problem will always be there. Kwa sababu shida kila wakati zitakuwepo. The drunkard will always be there. Na wale walevu watakuwepo. Amen. Amen. The robbers will always be there. Wezi watakuwepo. Amen. Amen. Troublemakers will always be there. Wale wa kusababisha shida watakuwepo. Even gossipers will always be there. Hata wale wa kusengenya watakuwepo. You cannot silence all of them. Hawezi kuwanyamazisha wote. The only thing that happened to them, they get tired, but you know, people who are tired, they can get the energy again and continue the next day. Kitu tu ni kwamba wanafika mahali wanachoka, lakini mtu anayechoka pia anaweza fika mahali apate nguvu na aanze tena. Or they may get another one who will tear him more. Waendelea. Ama watapata mwingine ambaye anawachochea alafu inaendelea. So the only thing you need is wisdom. Hivyo basi kitu unachohitaji tu ni hekima. How to handle them. Vile unaweza kuwashughulikia. How to deal with them. Vile utaweza kukumbana na wao. How they will never get a word from your mouth and go and gossip. Pale ambapo hawatawahi pata neno kutoka kwa mdomo wako na waende kusengenya. How they will never get a space in your life. Vile hawataweza kupata nafasi katika maisha yako. Because your life is occupied with wisdom. Kwa sababu maisha yako yamezungukwa na hekima. Glory be to God. Utukufu kwa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. You hear so many people talk about how many problems. Unasikia watu wakisema vile wana shida nyingi. Mimi shida zangu nimezoea nazo. Let me tell you. Wacha nikwambie. You don't need to have problems. Hauhitaji kuwa na shida. You need to have the challenges. Unahitaji tu changamoto that make you live strong. ambazo zinakufanya uwe mwenye nguvu. That all things are working for good for those who love God. Kwamba vitu vyote vyatendeka kwa wema kwa wale wanaompenda Mungu. Because they're there to make you strong. Kwamba viko hapo ili kufanya kuwa mwenye nguvu. Excellence. Ukawa mtu wa kufanya kazi Elegance. Kitu inayopendeza. Is your promotion. Ili kwamba uweze kupandishwa cheo. It's not about prayer. Haihusu maombi. Amen. Amen. It's not about prayer. Haihusu maombi. It's not about sow seed. Si kwamba kupanda mbegu. We are giving in the house of God. Tunapeana katika nyumba ya Mungu. Not so that we can get. Ili kwamba si kwamba tukapate. But we are giving. Lakini tunatoa. Because the Bible says. Kwa sababu Biblia inasema. The Bible says. Biblia inasema. That God loves a cheerful giver. Kwamba Mungu anapenda atoaye kwa furaha. The Bible says. Biblia inasema. That blessed is the hand that giveth than the hand that receiveth. Kwamba amebarikiwa mkono unaotoa kuliko mkono unaopokea. In the other word. Kwa maneno mengine. The Bible says. Biblia inasema. Blessed is to give than receive. Kwamba amekubarikiwa ni kutoa kuliko kupokea. What does that mean? Hiyo inamaanisha nini? What does that mean? Hiyo inamaanisha nini? We are blessed. Tumebarikiwa. That's why we are giving. Ndiposa tunatoa. We are not giving to be blessed. Hatutoi ili tubarikiwe. That is where you get your philosophy wrong. Hapo ndipo tunakosea. Amen. Amen. We are giving because we are already blessed. Tunatoa kwa sababu tayari tumebarikiwa. Hallelujah. Hallelujah. That is why you will say. Ndiposa hapo utasema. I have been giving and giving and giving and my life is not changing. Kwamba nimekuwa nikitoa na maisha yangu hayabadiliki. Because something is wrong with your faith. Kwa sababu kuna kitu kama kosa mahali na imani yako. We are not giving and giving and giving so that we will be receiving and receiving and receiving. Hatutoi kutoa ili we are not betting with God. Hatutoi ile hatutesi kamari na Mungu. We are giving. Tunatoa because we already been blessed. Kwa sababu tayari tumebarikiwa. That is wisdom. Hiyo ni hekima. Amen. Amen. That is wisdom. Hiyo ni hekima. I'm already a blessed man. Kwamba mimi tayari mtu mbarikiwa. Yesu alisema that he who does not have even what he has will be taken away from him. Kwamba yule asiyekuwa nacho
hata kile kidogo kitanyang'anywa. What does that mean? Hiyo inamaanisha nini? He's already blessed, Kwamba tayari umebarikiwa, but he's not seeing the blessing. lakini haoni baraka. So even what he has will be taken, Hivyo because basi hata ile alionayo itachukuliwa, they think kwa sababu that anafikiria giving is playing kamari with God. kwamba kupeana ni kucheza kamari na Mungu. Oh, glory be to God. Utukufu kwa That Mungu. is why I'm teaching you about the power of wisdom. Hapo ndipo sababu ya kukufunza nguvu ya hekima, The power of wisdom. nguvu ya hekima. And I'm here to tell you, Na nikapo kukwambia whatever you're going through, chochote unachopitia, any situation, ile hali yoyote, any circumstances, ile hali yoyote, I don't know how long it will be there. haijalishi, sijui itakuwepo kwa muda gani, But what I know, lakini kile najua, I have enough wisdom nina hekima tosha to contain anything, ili kwamba ninaweza kabiliana na to chochote, contain any situation. kwamba nikaweza kunyamazisha hali yoyote. Hallelujah. Haleluya, Hallelujah. haleluya. Because no question was too difficult for the king to answer. Kwa sababu hakukuwa na swali lililokuwa gumu kwa mfalme kujibu. Glory be to God. Utukufu kwa Mungu. And let me tell you why God is going to bless you. Na wacha nikwambie kwa nini Mungu anaenda And kukubariki He's going to add you more blessings. na anaenda kukuongezea baraka zaidi. Because you have wisdom. Ni kwa sababu una hekima, Because of wisdom, na kwa sababu ya hekima you are going to have more than enough. unaenda kupata zaidi ya ile inayotosha. Hallelujah. Haleluya. Let me tell you. Wacha The nikwambie, Bible says, Biblia inasema the riches of the world kwamba utajiri wa ulimwengu are for the righteous. ni za wenye haki. So don't covet the riches of the people of the world. Hivyo basi usitamani utajiri wa watu wa ulimwengu. Amen. Amen. Just say to yourself, Jiambie tu, one day when I will be when I will be given what you have, kwamba siku moja wakati nitapewa kile ulicho nacho, I will make you admire what you don't admire now. nitakusababisha utamani kile ulicho nacho sasa. Did you hear me? Ulinisikia? Did you hear me? Umenisikia? We don't covet, Hatutamani, but we say what lack of wisdom is doing to you. Because if you had wisdom, lakini tunasema ile ni kukosa hekima, kwa sababu ungekuwa na hekima. hallelujah, Haleluya, what you have kile ulicho nacho will have multiplied. ingekuwa imezidishwa, And the reason why it will be taken away from you and given to me, na kwa sababu ya kwamba itachukuliwa kwa kutoka kwako na nipewe, because finally ni kwa sababu mwishowe it will come. itakuja. Listen to me. Nisikize, Finally mwishowe it will come. itakuja. When will it come? Kwa nini ije? Because it's added. Kwa sababu inaongezewa. Where more is, more will be added. Kwa pale kulipo na kitu ingine inaongeza. Now let me teach you wisdom. Basi wacha nikufunze hekima. Let me tell you this. Wacha nikwambie hivi. The reason why I've told you Sababu ya mimi kukwambia that a wise person does not say that I am poor. kwamba mtu mwenye hekima haezi sema mimi ni maskini. And a wise person, when he gives, is not giving to get, he's giving because he has. Na mtu mwenye hekima anapotoa hatoi ili apate, anatoa kwa sababu ako nayo. This is what it means. Hii ndio inamaanisha, Because God will add on what you have. kwa sababu Mungu ataongeza kwa kile ulicho He nacho. who was given 2 was added 2 more. Yule aliyepewa 2 aliongezewa ingine The one 2. who was given 5 was added 5 more. Na yule aliyepewa 5 akaongezewa zingine And the one 5. who had, who say, I only have 1. If I did one, I will not get. Na yule ambaye alikuwa tu na moja na akasema hii moja nikipeana sitapata, What he had was taken. kile alichokuwa nacho ilichukuliwa, Because kwa sababu he wanted to give to be blessed. alitaka kupeana ili abarikiwe. But the people who are giving because they're already blessed, Lakini wale waliotoa kwa sababu tayari walikuwa they wamebarikiwa, were added into their blessing. waliweza kuongezewa kwenye baraka zao. Amen. That is how the kingdom economy works. Hivyo ndipo ufalme, biashara ya ufalme inafanya kazi. Now listen. Basi sikiza, The queen of Sheba, Malkia wa Sheba she came with gold, alikuja na dhahabu, she came with money, alikuja na she came pesa, with spices, akakuja na she manukato, came with so much akakuja na vingi sana to Solomon. ili kwa Suleimani. But she realized Lakini akatambua that what she brought in kwamba kile alicholeta did not change the life of Solomon. haikubadilisha maisha ya Suleimani, Although she left it, hata kama aliacha.
Amen. Amen. It means Inamaanisha he brought to someone who's very blessed. aliletea mtu ambaye tayari amebarikiwa. Hallelujah. Haleluya. Your problem Shida yako is that you think that you don't have. ni kwamba unafikiria kwamba hauna, And you're waiting for someone to come and change your life. na unangoja mtu akuja abadilishe maisha yako. Wealth is not to change your life. Utajiri hautabadilisha maisha yako. Wealth is to be accumulated from within you. Utajiri ni uweze kuongezeka kutoka ndani yako. Hallelujah. Haleluya. Nobody will change your life except God. Hakuna atakayebadilisha maisha yako kando na Mungu. And the blood of Jesus already changed your life. Na damu ya Yesu tayari imebadilisha maisha Now, yako. after changing your life, Na baada ya kubadilisha it's maisha yako, supposed to change your thinking. inafaa kubadilisha kutafakari Because kwako. as a man thinketh, Kwamba vile mwanadamu afikiriavyo, so is he. ndivyo alivyo. Poverty is in the mind. Umaskini uko kwenye Poverty is akili. not in the pocket. Umaskini hauko kwenye mfuko. Amen. Amen. If you have 1,000 on the say only this, if I could have 2,000, I would have given one and then with one. Unapokuwa na 1,000 na unasema hii siwezi toa, ningekuwa na 2,000 ningetoa moja nibaki na moja. There is no reason why heaven will need to add, because wealth is to be added. Kwa sababu hakuna sababu ya mbingu kuongeza, kwa sababu rasilimali ni kuongezewa. Let me tell you, Wacha nikwambie, a simple arithmetic. hesabu tu rahisi. If you are looking for someone who can keep your money, Kama unatafuta mtu wa kukuwekea pesa, you are in a meeting of 10 people. uko katika kikundi cha watu 10. Amen. Amen. And you have raised, as a kikundi, you have raised 10,000. Na umeweza kutoa 10,000 kama kikundi. And you want to select someone to go with money and keep. Na unataka kuchagua mtu atakayeenda na pesa na aweke. Will you give to someone who was crying, I don't have money? Utaweza kupeana kwa mtu ambaye analia, mimi sina You pesa. will eat your money. Atakula ile pesa. You're going to give to someone who is already wealthy. Someone whose pocket is good. Mtapeana kwa mtu ambaye tayari ana kitu, mfuko iko sawa. Ukweli. Hiyo ni sababu kuna pesa zetu mnakulwa, because you don't know arithmetic of how to choose a pesa. Ndio sababu mnaibiwa, kwa sababu hamjui mahesabu ya kuchagua mweka hazina. Hallelujah. Haleluya. Praise the Lord. Bwana sifiwe. How can we trust you with our 50,000? Tutaweza kukuamini hata na 50,000 if you don't know how to use your 50,000? kama haujui kutumia 50,000 yako. Oh, God bless you. Stand up. Asante. Hallelujah. Stand on your feet. We want to worship God of wisdom. Worship Him. Come here. We give glory to God. Today we are asking God for more.